hapo. Aya, sijani. Bas, atuko na jukwa. Bas, na pia nakukae chondo siku hiyo. Siku hiyo pia tunachunga kura. Sawa sawa. Nataka tu hapo mnisikize. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Hapana, nataka tu mnisikize. Si ndio hiyo? Mamrade, kidogo tu. Hapa ni muhimu sana. Tarehe? Nataka nisikie nyinyi. Tarehe? Mwezi wa? Nataka utokee. Sawa? Lakini nataka utokee mapema sana kabla waanze fujo. Kwa sababu najua wale wanaenda kuduzi lazima watafanya fujo. Si ndio? Ngoja brade, brade, sasa tukishapiga kura pia nimesikia wamejipanga wanafikiria wataiba kura zetu. Kwa hiyo ukipiga kura ujue tuna guard kura pia. Sawa sawa. Kwa hiyo mkuwe lazima tuwe we guard hizo kura. Pia nataka niwaambie mkienda nyumbani leo, ile mkutano wameharibu ilikuwa mkutano kubwa sana ya wazazi wetu. Mumesikia? Hiyo mkutano ya saa 8 wameharibu ilikuwa mkutano kubwa sana ya wazazi wetu. Hawana heshima na wazazi wetu. They do not believe that our parents should be able to exercise their democratic right by voting for the candidate of their choice. Kwa hivyo nataka mnisaidie. Hata hiyo tear gas bado haijaisha. Na leo nimekula mingi by the way. Lakini hata mimi naona hiyo pilipili ilikuwa chini kiasi. Nataka mati yangu muache kukula pesa ya pilipili ya tear gas. Muachilie vile. Usikule vile mlikula ya kemsa. Muache tear gas pia iwe na pilipili ya kutosha. Sasa tusikumbane hii town. Kwa sababu kula tunapiga kama mpende msipende. Sasa nataka mkifika nyumbani mwambie wazazi wetu. Tulikuwa tumepanga mkutano kubwa sana yao ya saa 8. Wamefunga barabara na wamefunga venue na wamemwaga askari sasa karibu 200. Wameleta umbo wa huko na wameleta tear gas. Hizo ni nyama. Kwa hivyo nataka nyinyi na mnajua pia hata hizi tunaweza kula hizo umbo. Kwa hivyo kila mkenya tunaweza kula hata hizi hiyo. Sasa hivi hatuna kula, wanasema sisi ni nyama. Sasa nataka mkienda nyumbani mtuombee kura kwa wazazi. Tafadhali nisaidieni kuomba kura kwa wazazi. Mahasila wetu wa boda na wa matatu na wale wengine wa transport. Ukibeba mtu, ukibeba wananchi, tafadhali mtuombee kura. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu. Kwa sababu tunasema for the first time mtoto wa mtu hajulikani pia anaweza kuwa kiongozi, sivyo? Hata wenye walikuwa hatujaona mingi sana. Kwa hivyo round hii wacha tubadilishe kidogo, tuweke nani? Mtoto wetu Zuki. Sawa? Kwa Mungu awabariki. Kariko. Tunaenda kutembea huko ground. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Kwa hivyo kuongeza na kuna wengine wanatujoin saa hizi wako Baringo na hasla namba 1. Na hasla namba 1 tumwambie vipi? Na huko kaunti ni hasla namba 1. Hasla namba 1 ni nani? UDA. UDA. Wilbaro. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Tarehe ine. Asubuhi na mapema. Asante sana. Sasa kulikuwa na jukumu moja ya mwisho, mheshimiwa Gojiri karibu. Ya mwisho. Ah, hatujamaliza kazi yetu. Unajua mimi napenda kuangalia watu wadogo sana, si ndio? Tuna msichana wetu hapa.